Maratuma. Fernanda Gada. Ninyo mataifa kwa upole. Wapi kura ya Raila Amolo Odinga? Hapo sawa. Wapi kura ya Paul Nyongesa Odwama? Hapo sawa. Wapi kura ya Mheshimiwa Oundo Mdenyo? Hapo sawa. Wapi kura ya MCA wenu Olumbe Moto Moto? Okay. Haya. Haya. Wewe, wacha hiyo bwana. Tusiwalete, msilete mchanganyiko. Jambo ambalo nataka kuwaomba nyinyi wasabasi hivi sio basa mnyabange. Bakukendra buteso, ebuteso ikanyire. Bukendra butula, butula ikanyire. Bukendra budalangi, budalangi ikanyire. Ekura chabwere ese mudenyo supika wake ndangane ndo jamu wajere kwa sababu waje lakini kwa mwore uchi o abene ndo oke saa kuna sina o abene ndo oke saa kuna sina saki ya fwezi kwa mwa kutuwoko efwe o efwe nuina o efwe nuina bwana Yesu asifiwe ese mulema kwa mangida kuna ejo kende siropo lepo dama la kanga si dama la wakana bitina si mbimbe chango musara ekura Raila Irina ewa tuwama Irina ewa mdanya Irina ewa lumba Irina aya mwaburo mbogoda Olu awere, sima wanango mbogo uno, endo lume uno, endo mudenye uno, nye wako langa enjili, ya ojamongo da. Lakini wa maroko da, handibaloko he, babo ulangambwe kure ino, omudu humudu, babereza daktari Paul Nyongesa Otuoma ku, wapi kura daktari Paul Nyongesa Otuoma. Aya, nyo babereza, omadu babo ulangambwe candidates, MCA candidates. Nomanyele mwe, wemele kura, abuni walanga mwe, nambo mwoto nambuku, kuja hapa ongei na watu yako. Mwe, nwana umuni walanga mwe, reji. Reji na mwana, nabeleza, abandu mwa wakulanga mwe. Aya, reji mwana na abandu mwa. Esi mwinga muruo, mburrego Simba, Simba, Simba. Reji Newton Wandera Orwa Yeswe Ndi mwazimio Asi wa MBG Kurubo langa utikurega sioka Esi oka simani ya stufufuya sanga Kwa hea chana ukaraba ni otuoma Kukende ni otuoma Mbana hakura cha otuoma mamiaka Efumu hei Efumu hei Esi nye maresta la shokwe msi ya muhodi muno Kudaha, kuhonyo otuome kone kazi, kukaunti. Kandele rao. Amina. Aya, aya, aya. We kijana, vijana, moja kidogo. Moja kidogo. Wapi nduru ya rogi? Wapi nduru ya Olumbe Moto? Aya, regi, regi. Hapa hito shida, ano lumba kuyula homo kidogo. Uno zienye mwa msiena? Aya. Abantu basiringa murumoyo murumoyo da mbona hakura ya mheshimiwa Otuoma mnamo mada ongo tuome tani patrol bevan sugolo ama babiri bandu ama papa je lakini ndio ujumbe mbona kwa mbere kura ya lumbe rilian murumoyo da analu Ujumbe mwanga runo. Ora bichana ni. Unanu. Mune kereza wabudidi. Kereza wana ama patrol bewa nzungolo. Ama babiri vandu. Nani jili ya babiri vandu ni no. Kuhu
basavani mchama Nesanda amuwe kwe sapoto olumbe lulo Kani mwanisala mwana Olumbe ya sapoto Kwanga maungo mkono Aya hante kata hongu ni hana na kumobe ya mekolicha Yesu minga mruo Yesu minga mruo Mwini na tuwama Mwini na tuwama na Mwini na laila na Naka sama wano kuwa na lendi Kupina tuwame kura Anatu ngerenga kukenda Nendo kuendelea maisha maendelea keri ya yoda Anafe kura kwa MCA Sama obisa ruo Obisa ruo Bango kina mkanamu Mutomono Yose, sabino bisa kura Aya, hey Ano, ino humeruku mwore Ano, moto, ano, wataka ano sila Eh, ano wano, hey, akabisa Aha, ano leria Ano liye Aya Ino ne, emu kwe, yemu marati Hai, wano huru marati da Aya, ongele, hiyo sami ya wano Rembe Eso grande mugura na uriterio. Esendo le maraki, abunu maraki west, ebu mama. Esa ndero mwe ba hoja ange. Mama ni nahulo kwa na ngina. Nahulo marikano. Ano ke ba kira sina. Nane kwa kuitirano. Ore kai ni ke da da ni pol, ngesa. Mama oye!
Vijana oye! Inawaka milisima. Mote wake, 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 wake. Moto, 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 moto. Asanteni sana. Abakeni na vecha. Mheshimiwa Gavana, hapa ndio boma yangu. Hapa ndio boma yangu. Sasa karibu kwa boma. Is a bedroom yangeri sana na na na. Kosema na bevem bacha. Sivinga ni bedroom ama sio bedroom? Sivinga oye! Buruno mukeni. Ndaba bora mandare to toma ndeta masari echere. Ndaba bora sivinga mtanyahano cha ganjala mudenya necha echere masi echere. Na mecha babwe da. Ese mbuda mahomang. Omukene ana lomwe na dala kose. Eva huru chonjo. Mheshimiwa Gavana, hapa ndo mahali utapata 100% mia kwa mia. Ano ni baba acha. Ano sivinga ganjala kila mahali na 100%. Eve kura hivu daha ni ya Raila Molodi. Na umeida hapo ni nyongeza? Mwede nyo unaya makosa raho? Mwede nyo unaya makosa? Ni mwede mamu kosa ya makosa ra? Evo kusame kura ya OD. Lakini nisame kura ya ODM. Hasimbo olanga manana to trevia. Onyana chesi makala waha yoko evia no fandofunya samua okose? Mwede olanga mamutuko onyo tulakulu. Pakasi yano. Lakini mwa kwa nukuru honda kasoro, hando mbora pole pole. Mwonde kena zanga? Mwure mi mbore. Asi nginya, eti maru hodi na mbolumba tuyikile. Ano ni masomba tula. Mbacha masi mbacha. Sini ya tula? Lakini mimuka ira hatu mwana mwaru hao. Safu bonyo hira wao yu ule. O mwana mwaru hao. Safu bonyo hira. Sahu bonyo hira. Wao yui mule. Kabeka tiyo. Moto! Nasawa wako. Wapinduri anume moto! Wapinduri otuoma ifunguhe! Yona nduri ya Raila Amolo Odinga! Haya! Ano hanu kukende nende, omuni baranga be county speaker. Yanu unu alomalo meranga, evi niwe county. Nye hanu mukonge, nye unu. Hai, abe humuruo. Abe humuruo. Ano nye sivinga da. Hapa suwa riha. Hapa suwa riha anu. Hapa bano. Zawa. Nae. Manu mamanya humu matini makio da. Yame jaga no luki na anoda. Numa anaye mbe sanume. Mani makeso ka sanume mnyori. Aya. Ese. Dabo ole bindu bili bidatu. Esi amberi. Obo ole ndi. Efe kunobera inamono dinge kura. Mufukile ufesa inamono dinge kura. Kamele kura jara ilana. E kura yu governor. E kure ugavana. E nyanja hile na wana binabalo bida. Mnawe lezo tuoma. Mnawe lezo tuoma ya daktari kure ugavana. Kukendre zi alo zinosiozo kutebuteso. Ebu tulana ambare matayosi. Ebu denangi burimuda fukirebe ni otomanyo na magavana. Uku wapisho anyo udonge. Sibili bitio. Mani kuhakisha anoma na inaba 100% da. Mwanyo otuoma. Paka akende majeshi kai. Sibili mitio. Akende deputy governor Arthur Ariano. Deputy governor Otuoma Ariano kejimua Arthur Odera. So etumi ino muritaru ipokea. Sibili mitio. Na yomanya cheshi ya Raila Ariano. Paka Raila mubunge. Abora paka ikenda babunge bae. Sibajaka mitio da. Rabandu bara ila yesika. Daktari mudenyo areho. Nikubwana amu tifunyula. Bukanusa ya mude enyo sake ntamu. Sibili mitoda? Kwa saa andale mbozi hiru. Okubwa wadiri urimwe. Ekura ya mude enyo.
ekura ya otuoma eoni ekura Raila sibiri bityo nubu bila muda nyinu bila otuoma ubira Raila nubu bila mundu nyinu bila bunyazi eoni ekura ya Ruto sibiri bityo kwa samu kontri nubu bila mundu nyinu bila bunyazi chivachira Ruto nubu bila muda nyinu bila otuoma oba ubira wina Raila nanu muna bila mundu hudi muna bila muda nyinu mbamu Raila wana sanga na muno aya ni mmanyi nembwe ezenda bawo speaker ni akihumida mubunge ya Busia ni mubira olumbe moto mudira bilai because mubunge otuoma sanada hama jeshi oba naba governor na nyona muno utarinai e mbunge wana nyazo otuoma zibiri bitio ni muda hama nyazo otuoma ni anoga mnafe za moto Kosembo zindiro, ni maririza, nobo lendi. Tafadhali, abe wabange wezimiga, abandu batule wabwe kura taretisa. Kudisa nebidae, chuni mapema mutoke, muende mpige kura. Mube kure bidae, mube kishombe edebe ya Raila ichule, edebe dotumari ichule, edebe ya mdenyori ichule da. Nideli ya mboto da. So mutia muno, ezenda rekerao, amukune nafasi ino, karibishe ombungo afunyula, daktari Oundo Mudenyo karibu. Abandu basi binga mtie, wabalamu, mrinange, mrimuoyo, pasa angano kuhichano Luwarero. Luwarero waheja kwa niaba Dr. Paul Nyongeso Tuoma, Ohu ichoba sabe kura chemwe. Ama habiba angi nuhu keenda. Mutubo oranga mureke mu Dr. Paul Nyongeso Tuoma. Omu enecha ba sabe kura. Si ahecha da. Lato dene suku amala da. Si mwambo no mwene da. Lakini lano ni amala atibe kwa basi ange. Kumure hurre. Asha konye kura abundu wandi. Ifunga basamia. Isonu bonese. Uwene moto. Uwene wafuesi. Abari musamia uruku agira Dr. Paul Nyongesa Otuoma. Kubasa bire, kanyala kaba onika aruo koskosi, lakini sundi siya muhimu, gaba samia. Nazima kukenga makono kefuala la, ubire kura chefwe, echi na okoa, usefwe ino. Minabindi biyeso ni muno, kanda minyaniba borera, luitu ya Dr. Paul Nyongesa Otuoma, ya hayo hile kura chino. Abandu ba Busia, abandu ba Kenya na Amba, bahabo lembo ba Samia, sima herange msala bia kulu. Kwa hivyo ba Saba, isomwe ene, dafunya ngeni hube na wemba. Kanu honanga bilwesi. Ulu adana lumere na Dr. Paul Nyongesa, Otuoma. Isomwe ene, kanu honanga, ewiki noni itabwa. Unaba huichile, uore na mwimirimo. Lakini wafu kusabe, ndaso leondamo. Ani nona mwe kubasi ange. Chinone kura, chinako malaibu, uva samia. Chinone kura, chinako tusame soni, uva samia. Sakina nubindu ya muhimu muno, enyangolo kubiri wiki icha, usimuke mapema, uchobe kura niletima, e kura ireta heshima, uva samia. Nifoku mahembo sudo mundu, maheto konya kura niloko safi. Na mwijulise, kwe president uefeni, Raila Amolo Odinga. Vijana wabandu variano, naso waboroso kwa ajeri. Iba nipa na mafuwa nimbwe hasola, ufwa nasina, ejo ni kurojo nicho. Ogono binafusi nivo, abona wapere nivo. Jume nyange osi osi, ina kutesele, ina kutereso wabulamu wawo. Wabulamu lazima uhole bidi, ili wabachangu, urisi usinecha anu wihalao. Iyo ni uongo mtupu. Kwa hivyo tafadhali, utapara osa kuwabahe kura mungu andi hata vya Raila Amolo Odinga. Udonge ndo mrembe, wiki nuku nabao, ubemba hachefwe, kishimuwa tuoma na umao. Chefo kufundi kanyedabe, nikaluko langa da. Anna mangi na mangi yako, asante sana, wachani alike, deputy incoming, deputy governor, wabuzi akaunti. Karibu mtu. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Mdenyo, asante sana. Abasamia Mulembe. Mulimoyo.
God is good and all the time. And even today, God is good. On 9th August, God will be good. Muko salama? Wapi wazee wa hapa ni wasalimie. Wazee amjambo. Wapi wa mama wa hapa wa mama amjambo. Vijana fire. Vijana wa Samia fire. Mimi, niwaletea taarifa kidogo kutoka huko juu. Niwaeleze. Taarifa ninayo kuwaletea inasema hivi. Wateso wamekubali kwamba gavana wa pili wa jimbo la Busia anaitwa Paul Nyongesa Otoma. Na anatoka wapi? Anatoka hapa? Sisi tunajua anatoka hapa. Sisi tunajua ni kijana yenu. Na sisi tumesema ni kijana wetu pia. Ni ndugu yenu na ni ndugu yetu pia. Na tumemtafutia kashamba kadogo huko ajipange nayo. Akifanya kazi huko, apatikane na giza huko, alale huko, si ndio? Siku ya pili arudi wapi? Samia. Na nimeambiwa niseme kwa Kisamia. Ebu tesho ikanyire. Ebu tesho ikanyire. Wateso wamekubali kwamba leo hii 2022 governor atakuwa Paul Otuoma. Na rais atakuwa nani? Rais atakuwa nani? Asante. Sasa niwaambie, hebu sasa kila mmoja atulie kwa roho yake aangalie hiyo timu. Timu ya Raila kuwa president na timu ya Otuoma kuwa governor na mimi naibu wake niko hapa na timu ya Mheshimiwa Mudenyo iko hapo. Unaona kazi itaenda namna gani? Itaenda namna gani? Basi Mungu awabariki. Utapiga kura tarehe 9? Utapiga? Utapigia Raila? Sawa sawa. Utapigia Otuoma kura? Mbona hamna nguvu? Wangapi watapigia Raila kura? Wangapi watapigia Otuoma kura? Otuoma fire! Otuoma governor! Kidogo tu tunamaliza. Haya, wapi timu yangu? Timu yangu njoo hapa. Wewe simama hapo. Hii ni timu yangu ya mpira. Nataka wacheze mpira, si ndio? Unaona huyu bingwa? Huyu ndio rafiki yangu mzuri sana. Na huyu pia ndio rafiki yangu mzuri sana. Sasa lakini unajua nilipokuja Samia hapa niliambiwa kuna nabwile wengi na wewe ujichukulie mmoja. Paka leo hujanipatia. Lakini bado nakazana tu. Wapi nabwile wenye wako tayari kuolewa wako wapi? Wapi nabwile? Muko. Na muko na wasichana wa rembo. Wapi wasichana wa rembo wa Samia? Mpo. Sasa niwaulize hivi. Siwe ni msichana mrembo? Siwe umesoma? Siwe uko sawa kabisa? Siwe fulani wanapigana kwa ajili yako? Sasa leo asubuhi umeamka. Unatoka nje. Unakuta wanaume wawili wamekuja. Wameleta posa. Wanasema wanataka kukuoa. Number one ni huyu ameingia kwa gate. Anasema anataka kukuoa. Number two ni huyu ameingia kwa gate. Anasema anataka kukuoa. Utaolewa na yupi? Utachukua huyu? Ni huyu? Ni huyu? Huyu? Sasa unataka gani? Unataka huyu? Huyu? Ataweza? Atawezana? Nini mko na ujanja na ujanja yenu nitaweka kwa mkono hivi. Goja kwanza, goja. Huyu, hapa Busia, tunahitaji kazi, sindio? Unajua tunahitaji kazi? Busia imeoza, inahitaji kuoshwa. Sasa huyu msichana kwa hapa anaitwa Busia. Huyu msichana mrembo anaitwa nani? Busia County ndio jina yake ya pili. Sasa tupatie nani? Tupatie huyu? Tupatie huyu? Tupatie huyu? Wangapi wanasema tupatie huyu Busia? Kijana mwenye anaweza kazi anaitwa Paul Otuoma.
wangapi wanasema tupatie Toma Busia, tupatie huyu. Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwana msemi kwa nguvu. Lakini mnasema huyu anaitwa nani? Amechoka. Anaweza kazi. Anaweza kulinda boma. Anaweza kulima shamba. Anaweza kuzaa watoto. Na huyu je? Anaweza. Huyu anaitwa Paul Nyongesa Otoma. Ndio huyu, si ndio? Tumpatie msichana wetu. Haya, kwenda chukua msichana. Huyu chukua msichana. Zee amesema wewe hapana. Lakini unajua huyu bingwa si alikuwa kwa siku zake? Si alifanya kazi yake? Si alimaliza? Tumwambie apumzike. Nani mwingine tutamwambia apumzike? Nani mwingine tutamwambia apumzike? Asisumbuke, sio? Awachie nani kazi? Otoma kwa wapi? Hebu mnionyeshe kwa kidole. Nikaribishe kwa karibu. Wamesema Otoma ni kijana. Nataka kuona akiteremka mpaka chini. Muone kama magoti iko sawa sawa. Haya, DJ weka hiyo. Haya. Twende Otoma. Sawa, twende kazi bwana Otoma. Haya, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Amani mashuhuda mruo. Asanteni sana. Mutyo mno. Bana ya hana bana ya kafunyada. Ezeba kubira asante. Obere moto la kare simu bira ngaso tuome kura. Aruo za aruo mumubira nga kura. Banga anaba kubira ngo tuome kura. Na hiyo ni ukweli kabisa. Ano kukendra nga alala. Sasa, ndakire wali mukonge. Emwe mwali mukonge. Umanyana ni nyemano, ni mbala bandu bange. So that ni ndakasi indu, ni ndakasi yera. Nese mwana nafasi hili nyingi. Wale mukonko mwingi, mwiku lengira haba, ndiko usibengi. Umela, sinda kandake sindu kandi sibare ime, sindio? Bengiri nafasi hili hata mutasumbuka na hata ngomurufu inye nangano na habana cheso weka lera uiteso nyona bindu vyao fungua njia wapita hapo mupite okumerani ni gala na emo nindi ni imanya umwene dale kuya makuana siye sika mame ereda ulana muika le imbone namu ni mukongo ngotre nicho vandaka anonsi inu kutiba andiwa lembe notome hata wako biare. Kumbua tu, nafasi hiko huko, usijali. Boro tuwema za huwene, suwa alema. Mama mkule saa umwemera. Kumaji hufu inyana. Kumeranda kireni imala, ni ikeesa bandu bani. Musimame tu huko nyuma. Handika ili kuna njire la kukangiri ya maji. Neza sinda kono umano menyi, kumelengo mwa manya, sindio? Hata siolosi yoku musalala, bandiwa ima kumisalera. Ego mwingire mukati kwa yara nukumala panafunge geti. Songa nyuma, usikuwe inje ya hii geti. Vijana, usikuwe mutoke hapo, mwendo huko nyuma. Kudakira nukumala nukukesa bandu haraka nukubwao. Mwembe na misalera, sio nusilira. Mundira. Haraka, nani vijana, we toka hapo bwana. We toka bwana. Songa nyuma huko. Kuhinye nukumale nukukresa ni haraka ni mama ama majewa kulo omena. Kose? Ulenu madewe nyo kuhinyana. Kuhinyo ape mweme na ngombera. Boro egeti inoma ne kalao. Kutula. Ote ima ruanyi wegeti. Ese sindaka mundu adonge ruanyi kandindu na anaba ti oo batule kere. We toka kwa geti songa uko onyuma. Ama mundu na. Boro tema ruanyi wegeti. Veja kuhitala egeti. We toka kwa geta hapo. Chwe mena misalela musiolera.
tafadhali badala ufanye mabuku wasu koje si olero emisala chirira wadira omeranda kani mbana ni babakhesa arata kukubu wao sindio sumama nyango tuwa mako na mwenye mwenye mbera mo haya linda bado bengine mulima Odiens kwa dijanga, esikwa dijanga, esika resira. Aya banoka bengire, musonge nyuma. Aya mama we icha. Icha mama yo. Icha. Yinyo wengine musonge tu nyuma. Sitaki mtu abaki. Ewe no manya na mboda kasi ndu ingira mukati. Hata mwana wose no dake kalamu chwe menyume. Bana baberese kalamu mkonge. Msimame huko nyuma huko. Haya. Leo wije roho mbono tuoma lina icha. Aba sina yewe. Mama vitulee na wengi mjan. Sasa hiyo mama ingia hapo. Vitu na mkono ande. Wingi rese nyuma na becho baba. Otaba hugeti. Mweme. Hawa watoto muende huko nyuma watawapatia pesa yenu ya kalamu huko. Na msichelewe kurudi shule atimuko kwa mkutano hapo. Mtachelewa kwa kufunya msukuli mmemlia. Wewe msonge nyuma mtoke kwa mchakui khalera. Haya. Unaki robo unasi. Move microphone. Ewe. Move microphone ara. Makofi kwao. Haya. Tumelewana? Haya beho. Sinda hakubu kulebeka bengwe bingi. Sasa. Mwote mumanyi rembe hurimu musimu we siyasa. Ne siyasa no kube kura. Sindio? Nengo mumanyi rembe kare mwo bange kura chidatu. Sindio? Lero mbange kura chisasa. E kura nale imu uba ne kura ya gavana. Na beho mwenye mumanyi mbwe. Biro bintu bingi kare biya kona nga Nairobi lero biya korena Busia mundi ire bine nonda ka musa ala musu bitali kwa musu kwe korena sibitali jango chilimo misa nonda ka machi kwa musu kwe korena mulina machi mundi ire bine no inye school fees ye county basari ye county kwa musu kwe korena mnyolanga basari ye county. Ni mwenye wa mama manyone sende choko na biyasara. Kwa musu kwe korena. Mwenye olange sende wa mama choko na biyasara. Kasi mwenye olanga hawa. Mundi na bile. Vijana walia noma boda boda. Ewa achoa bukule lodi elifu mia moja. Nibakuda kaka elifu mia mbili. Milimosinocho na kono nyole elifu mia mbili.
Ebe sino kureka mbana nisaka. Lakini kwa musu uomu wazi mwekorena. Oka nilu kutabarisa bandu mefwe grants. Choko la biasara. Abandu mefwe watende leo ba masiki. Masiki. Sae mwabuli hile mwabumu masiki ni busenye na bakane. Aoni hile kuka batu la. Efe nefwe wabi janga na bakane mu masiki ni mu Kenya. Abe busi sifa tuleka nukuliko vile hii. Asi atuwa sera aonisi. Mwono kudira na. Abandu bakera misala ni chantari musi mitali. Niyo bali kuiramba ufumi kwenye mchaguo tuoma na futabani. Nengo mwinye ese ni nyona mundu keranga misala ni chuma musi mitali umuibi. Ese nje nje kenae. Ate nyari davone sura ya. Simu amanya. Simu amanya. Simu mjumbe mwano. Simu amanya bini vya uibi sasa indahanga. Kwenye ona mamundu lichange mbolea nembe kuchau. No kenda no